Regina. Nafahamu kama bado hujapona, sasa sio kwa nini umekuja. Ilikuwa ni lazima nikuone leo. Sawa. Nakusikiliza. Kwanza kabisa naomba unisamehe kwa nilivyokuchukulia. Kwani ulinichukulia vipi? Nilifikiri nampenda Edu. Halafu? Kumbe simpendi. Nilikuwa tunalipiza kisasi kwa wazazi wangu. Yule Regina ni vibaya sana kuwatumia wanaume hivyo. Hata Edu alinitumia vibaya. Sasa mimi bado sijaelewa na uhusika vipi kwenye mahusiano yako wewe na Edu. Mimi simpendi Edu wala simtaki tena. Oh. Okay. Kwa hiyo mimi nikusaidiaje hapo? Mimi nimekubali kama unanipenda. So nipo tayari kukupa penzi langu. What? Wow. Regina. Sasa kwa mantiki hii unataka mimi nifanyaje? Nataka unipende kama awali. Nimefunguka macho sasa. Unajua nilikosa usingizi kwa sababu yako kwa muda mrefu sana. Na nilifanya kile linalowezekana nionyeshe jinsi gani nakupenda. Lakini hukuona. Vile vile nilitaka dini kuoe kanisani ukanikataa, unakumbuka? Hayo ni akale jemo. Tugange yajayo. Akale. Sawa ni akale, lakini yameacha kovu kubwa sana moyoni mwangu. But I love you now. Now. You love me now. Wow. And you know I don't love you no more. Sikupendi tena. Na usitegemee kama nitakupenda tena. Siwezi kukubali unitumie mimi kama spare tire. Sio jemu mbona unafahamu. Mimi sio mwanaume wa hivyo tena. Nilikuwa mpumbavu sana kwako. I was a fool. I was blind for love. Stupid.